الإمام الأعظم أبو حنيفة سكموية البيتا بارزاني كتوى سلامه ولمجيبو كون روكت وكاو هنينة ممو يو ولي وليني ولي صليو سكوكوشا وسكوكوشا ولي وصالي أبو حنيفة الكويا كواما ماكينة هكو هليا منانغو ناني هليا akambeni meuawa umeuawa nimeuawa nimepita mahala nimetoa salamu nimeasifiwa na nimeusikia wakisengenya wale huyu ndiye huyo asimama usiku kucha kwa ibada mama wajua mimi sisimami usiku kucha kwa ibada mimi husimama baada ya isha mpaka saa 6 usiku Sasa kueleta shirifi nilopoa kwamba mimi usimama usiku kucha itabidi sasa wale wasiwe warongo itabidi nisimame usiku kucha sasa Akasimama usiku kucha kwa udhu wa baada salati al-ishai mpaka alfajiri nyaka 40 nyaka 30 alikuwa akiswali mpaka nusu usiku siku alipoambiwa huyu ndiye yule asimama usiku kucha ikawa sasa itanibidi nisimame usiku kucha nisiwe mrongo kwa wale